Hii ni moto kwa tokea mbilima, tushwe ni moto wa nini? Mbatu yu asema kia ni volkan. Ni moto wa mingi sana kabisa na tokea kule mbilima wa volkan. Mpasa hii Goma ni panike kabisa, kuna mwanashua kani nini? Me ni moto wa mingi kabisa. Na watu wamesha kosa amani kabisa mvila, tushwe kani moto wa nini? Me espero kia isikuwe volkan juu. Ni moto wa tro sana kabisa. Carumba, você tá agora, boa, boa,